Ugunja oye! Ugunja oye! Asante, naitwa Mheshimiwa Ladwa. Tumeomba Mheshimiwa Andai aturuhusu tuongee tuende. Na wakaribisha tarehe 7 mwezi wa 7 Friday, wakapo taungana sisi mtakuja. Wacha nione kwa mikono, wacha nione kwa mikono. Sisi kule Nairobi tuna wabunge wawili ambao wametusaliti. Tuko na women rep Esther Pasaris, tuko na Mheshimiwa Jalango. Au baada kabla maandamano tarehe 7 tunakutana kama ODM kufuta hao, kutoa hao kwa chama cha ODM. Wagapo wanasema waende. Wagapo wanasema waende. Na sisi tumechoka, tumesema na tuliongea Nairobi. Kama itakuwa ni mbaya, wacha Kenya gawanyishwe. Wale wa kwenda kula, sisi tubaki huku. Wagapo mnakubali hivyo? Hata Sudan, hata Sudan iligawa. Ni uongo ama ni kweli? Sudan siligawa. Sisi tuko na Kenya kwanza na tuko na Kenya kuisha. Jumbe, governors wa Kenya kwanza, sisi tuende pande hii. Kila mtu apewe pasipoti yake, kila mtu apewe kitambulisho yake. Wale wakuwe na njia hiyo, tukutane kwa airport. Ule naenda kwa Kenya kwanza, aende. Ule na Kenya kwa Kenya hii, aende. Wangapi mnakubali hiyo? Nairobi, tarehe 7, itakuwa moto juu ya fire. Itakuwa moto? Moto juu ya? Na tusisahau nyumba yetu. Waluya wote kule Western, Waluya wote Nairobi, wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Hapa mko nyuma Raila Amolo Odinga. Munapenda Raila. Na sisi tusisahau vile Orengo amesema, gavana wenyu, ya kwamba nyumba yetu, chama yetu ni ODM. Chama ni ODM. Chama ni ODM. Wangapi ODM hapa nione? Kwa hivyo mkitukuletea ujumbe, ujumbe wetu nikimaliza, Bwana Wandai, Waluya gambo hiyo, majirani wenyu, wana wasimsikwe na wasiwasi, wanyuma mashemeji, wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Mimi nikiwa chama wa chama, muniruhusu nianze na wale Nairobi, nifukuze Jalango, nifukuze Esther Pasaris, watafute chama yao, waende. Wangapi wanasema waende? Mnakubali waende?